Haya, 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 haya. ODM. ODM. Tuko tayari? Unasema ODM bwana. Tuko tayari? ODM. Asante sana. Sasa hii ni sauti ya mkoa wa Magharibi kwa Waluya na wale wengine wateso. Nimekuja hapa kujua tu mambo ya hapa, kuja kupeleka ushahidi wangu hapa, nione kwanza nikienda huko kwetu Western Region niwaambie nini kinafanyika. Kwanza kabisa nataka kuambia kule sisi tunashirikiana na Wycliffe Ambetha Oparanya. Mmemwona? Yeah. Deputy Party Leader. Yeah. Amenyorosha huko mambo ni ODM. ODM. Alafu wanasema Raisi 2027 ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Na hapa mnasema aje? Jambo ambalo nimeona hapa ni hili. Nataka kuuliza nyinyi wananchi. Naona kuna shida hapa. Mbona Raila Amolo Odinga anapata 78% ya urais? Na hatuna MCA wa kutosha, hatuna governor, hatuna wabunge wa kutosha. SG, lazima hapa tuangalie kuna kitu hapa. Kuna jambo hapa ambalo mjesema. Na mnajua nyinyi ndio mbwa kali wa chama. Kama kuna shida mseme, kama kuna mtu anawasumbua mseme ni huyu, tuweze kumnyorosha mara moja. Alafu ya mwisho, na hii naambia Wakenya wote ambao wako katika ndani ya ODM. Kama ODM ilikupigia kura, ukawa gavana, ukawa kiti chochote cha kuelektiwa, na wewe ufuati maagizo na itikadi za chama na sera za chama pia, useme mapema, na kama utaki useme mapema, uondoke mapema ili tujipange. Alafu nasikia wengine wanasema sisi tunafanya makosa kusema Raila kuwe rais. Hii ni ODM, tunajipanga sisi wenyewe. Na Kakamega na Western Region tunasema rais wetu ata 2027 tunamwambia, tumemwamrisha, na nisikie pia Mombasa wakisema kama sisi, tumemwamrisha Raila Amolo Odinga kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2027. Asante. Haya, twende kwenye jimbo la Nairobi. Niko na ndugu yangu hapa, mbunge wa Madhare, anaitwa Anthony Oluoch. Aje azungumze na delegates wa Taita Taveta kwa dakika 2.